tarehe 6 mwezi Julai na tarehe 8 tulikuwa na kesi ya chama Mahakama Kuu, na mara zote nilipokuwa nikizungumza mbele ya mahakama nilikuwa nawaambia kwamba tutawaita makao makuu kuja kuwaeleza maamuzi ya kikao cha kamati kuu ya chama, na leo tumewaita na nitawasomea maamuzi hayo na maazimio hayo, na baadaye tutakaribisha maswali mbalimbali. Kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika mkutano wake wa kawaida ikiongozwa na makamu mwenyekiti John Wegesa Heche imejadili na kutafakari na kuazimia yafuatayo. Moja, kamati kuu ya chama imepokea taarifa ya tathmini ya mikutano ya operation ya katiba mpya Free Tundu Lissu na imejidhihirisha kuwa imekuwa ya mafanikio makubwa. Kamati kuu inawashukuru Watanzania wote wenye mapenzi mema kwa nchi kwa kiunga mkono chama hiki tangu kilipofunguliwa kwenye zuio batili lililowekwa na Jaji Hamidu Mwanga mnamo tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025 ambalo lilivunja na kuzuia haki za kikatiba za mamilioni ya Watanzania kushiriki katika siasa. Pili, kamati kuu imeazimia kuwa Chadema iendelee kwa nguvu kubwa na operation ya katiba mpya Free Tundu Lissu katika kanda za Pwani, Unguja na Pemba, na awamu nyingine operation itaendelea mikoa yote Tanzania. Hivyo chama kinawaalika Watanzania wote kuendelea kushiriki shughuli za kisiasa kwa kujiunga nacho kama wanachama, kuchangia, kujenga vizimba vyenye bendera na kuvilinda, na kuendelea kujitokeza katika mikutano ya hadhara ya chama itakayoandaliwa na makongamano na mikutano ya ndani na shughuli nyingine, ajenda kuu zikiwa ni katiba mpya na kuhamasisha kuachiwa kwa mwenyekiti Tundu Lissu, viongozi na wanachama wa Chadema waliobambikiziwa kesi za aina mbalimbali zenye lengo za kuwanyong'onyesha na kuwashinikiza kupitia kesi hizo kujaribu kuwafanya wasalimu amri kwa watawala. Tatu, kamati kuu imepokea taarifa kuhusu mwenendo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu. Kamati kuu imeendelea kusisitiza kuwa mwenyekiti Lissu hana hatia na sio mhaini. Kamati kuu inaendelea kutoa mwito kwa Watanzania kuungana na kupaza sauti za kutaka kuachiliwa huru kwa mwenyekiti mara moja. Mwenyekiti Lissu ambaye ndiye mwanasiasa mkubwa kabisa nchini anashikiliwa kwa hila za serikali hii haramu kutokana na yeye na Chadema kukataa kukubali kuendelea kugilibiwa na genge la watawala haramu wanaoongozwa na Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka mingi CCM ambayo haiaminiki hata chembe imeendesha siasa za hila, gilba, rushwa, mateso, unyanyasaji na uzalishaji wa vyama vya ushindani. Kukataa kwa Chadema kuendelea kuonewa, kunyanyaswa, kupuuzwa ndiko kumepelekea watawala hawa haramu kumshika na kumfungulia kesi ya uhaini wakati wa operation ya kupinga kushiriki uchaguzi. What are the ingredients for a good life? It starts with your wellness. Having partners who election. Kamati kuu inawaomba Watanzania chuki na hila za kisiasa za watawala wakiongozwa na kiongozi wao Samia Suluhu Hassan. Pia, ikiwa ni sehemu ya mpango kazi wa chama, kamati kuu imepitisha mikakati na shughuli mbalimbali ambazo zitaongeza msukumo wa ziada kwa mwenyekiti kuachiwa huru haraka. 4. Aidha, kamati kuu imewapongeza na kutambua mchango wa wanasheria wote wa chama ambao wameendelea kujitolea kukitetea chama katika kesi mbalimbali zinazomhusu mwenyekiti wa chama taifa pamoja na kesi zinazohusu chama, wanachama na viongozi wa Chadema nchini. Kujitokeza kwao huko kumefanya chama hiki kusimama imara na kupambana na kila uovu na njama chafu dhidi yake. Kamati kuu inazidi kuwaomba mawakili waendelee kujitolea na kukihami chama hiki
kuelekea safari ya ukombozi wa pili wa Tanzania. Kadhalika, kamati kuu inawashukuru watu na wadau wote wao. 5. Kamati kuu imepokea na kujadili kauli iliyotolewa tarehe 26 Juni 2026 na Bwana Patrobas Katambi aitwaye waziri wa mambo ya ndani wa serikali haramu na batili iliyojiweka madarakani kwa kumwaga damu za Watanzania. Kauli hiyo ilitolewa bungeni jijini Dodoma juu ya zuio la mikutano ya vyama vya siasa nchini. Kamati kuu jiridhisha kuwa zuio hilo haramu linakiuka ibara ya 18, 20, 26 ibara ndogo ya kwanza, 29 ibara ndogo ya kwanza na ya pili na ya 5 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo zinatoa haki ya kujieleza, kujumuika na kutii na kufuata katiba ya nchi yetu, haki ya kufaidi uhuru unaotolewa na katiba, na kikubwa zaidi ikiwa ibara ya 29 ibara ndogo ya 5 ambayo inataka kila mtu katika nchi yetu kutozuia watu wengine kufaidi haki zinazotolewa na katiba. 6. Kamati kuu imeazimia kuwa zuio hilo ni kinyume pia na haki ya vyama vya siasa inayotajwa kwenye kifungu cha 23 cha sheria ya vyama vya siasa. Vile vile, kamati kuu inasisitiza kuwa si waziri wa mambo ya ndani au waziri mkuu mwenye mamlaka yoyote ya kikatiba na kisheria ya kuamuru mkuu wa jeshi la polisi kuhusiana na kuzuia mikutano ya vyama vya siasa. Mkuu wa jeshi la polisi hana mamlaka hayo, na kamati kuu inasisitiza kuwa watawala haramu lazima watambue kuwa Tanzania ni nchi ya vyama vingi na kuwa siasa za vyama vingi ndio msingi mkuu wa utawala katika nchi yetu. Asiyetambua hili ni mhalifu dhidi ya utawala wa sheria na katiba wa nchi yetu na hatakiwi kubakia katika uongozi. Kamati kuu inalaani kwa nguvu zote ukiukwaji mkubwa wa katiba ya nchi uliofanywa na serikali haramu kupitia wale waliopachikwa vyeo. Kamati kuu inadai kuondolewa kwa zuio hilo haramu mara moja na kuwajibishwa kwa wote wanaohusika. Aidha, kamati kuu pamoja na kulaani zuio hiyo inaunga mkono jitihada za kisheria zilizofanywa na zinazokusudiwa kuchukuliwa na wadau wengine wa haki na utawala wa sheria nchini dhidi ya zuio hiyo haramu. Kamati kuu inawaahidi kila msaada wa kimawazo na ushahidi katika mapambano yao, na inawasihi Watanzania wasikubali kupigishwa magoti na utawala usioheshimu demokrasia chini ya serikali haramu ya Samia. Kamati kuu imepitia bajeti ya nchi kwa mwaka wa fedha 2026-2027 na kuona bajeti hiyo ni ya uongo na haiakisi changamoto za kimaisha moja la kumtopesha Mtanzania katika lindi la umaskini. Bajeti hiyo imetengenezwa kwa misingi yenye mbwembwe ambazo hazina lengo la kumkwamua mwananchi wa kawaida kutoka katika hali yake mbaya ya kimaisha. Bajeti hiyo hailengi kukuza nguvu ya ununuzi, purchasing power ya Mtanzania, wala kupunguza gharama na ugumu wa maisha kwa wananchi. Aidha, katika kupitia bajeti hiyo, kamati kuu imeona kwamba bajeti ya mwaka wa fedha 2026-2027 haijaweka fungu lolote lile kwa ajili ya kugharamia mchakato wa kuandika katiba mpya ya nchi. Ikumbukwe, mtawala wa haramu wakati anaapishwa na baadaye alipohutubia bunge haramu lililotokana na uchaguzi wa mauaji wa tarehe 29 Oktoba 2025 na kuendelea, alidai kuwa ataanzisha mchakato wa katiba mpya ndani ya siku 100. Mpaka kamati kuu inakutana Kigoma tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2026 ni zaidi ya siku 200 bila kuanza kwa mchakato huo. Kamati kuu inasisitiza kwa umma kuwa kutokutengwa kwa bajeti ya kukwamua mchakato wa katiba mpya ni ushahidi wa wazi kwa kila mtu kuwa serikali haramu ya CCM hawataki kuandikwa kwa katiba mpya, huku wakiamini kuwa Watanzania ni watu wa kudanganywa kwa ahadi za hadaa